tunaona upande wa Nyeri hali ni tulivu. Manake kwa mara ya kwanza tunaona kwamba madereva wa 2NK kwa wale ambao mmeshawaabiri wanapata mafunzo, na sijui ni mafunzo ya aina gani. Martin Munene, tujuze zaidi. Asante sana Rashid na Lulu. Tuseme kwamba kama mnavyosema, si kawaida kuona madereva kama madereva ambao wako nyuma yangu hivi sasa wakifika katika ukumbi kama huu na kuweza kupokea mafunzo. Kawaida huwa tunajua utakuta mara kwa mara watu ambao hutumia magari ya umma wakilalamika, labda wakisema kwamba utakuta labda madereva wanaendesha magari jinsi isivyofaa na kadhalika. Mara utasikia labda watu wanasema labda madereva wakiwa kazini pale labda wanatumia simu labda wakati haufai na mambo kama yale. Na hivyo basi hii leo kuna mkutano hapo ambao ni mkutano wa aina yake. Manake nikiangalia naona kuna madereva wengi ambao wamefika hapa, naona bado kuna wengine wanaendelea kufika wakiwa tu wanafika waweze kupata mafunzo. Na nataka tuweze kuzungumza na baadhi tu ya maafisa hapa waweze kutueleza haswa ni nani wanapatiana mafunzo haya, na haswa pia ni nini wanatarajiwa kusoma hii leo. Nataka ujitambulishe kwa kifupi, unaitwa nani na utueleze mnafanya hivi kwa nini na labda dereva hao watafaidika vipi. Kwa majina ni Ephraim Karim Masharia, Vice Chairman 2NK. Na sababu tumeleta hii sensitization ni sababu ya accident zile ziko kwa barabara. Tunataka kusomesha madereva wetu. Tumeita watu wa NTSA, tumeita traffic police, ndio wakuje wakubuche maneno ile inahitajika kwa barabara. Sababu sasa ni hii ni kwa wakubucha kila siku, sababu ya accident zile zinakuwa. Sasa tunaelekea wakati wa December, tuna accident Kenya inaonekana imekuwa mingi, lakini lazima tuwe na sensitization ya madereva wetu, tuwasomeshe vile maneno iko, vile wataenda speed kidogo, 80 speed per kilometer. Sababu hii maneno ya speed mingi hatutaki. Na ndio tumeita watu wa NTSA, tumeita police traffic, ndio tujue hii maneno na waosomeshe, na wajue hii ni wakati ambaye tunaenda wa Christmas, tunaenda wakati wa holiday, ndio tujue madereva wetu wanaenda vile inatakiwa. Na labda nikuulize pia, sijui kwa mafunzo haya kando labda na kuendesha magari vizuri, labda unakuta saa zingine kuna malalamiko ya watu wanasema labda dereva akiendesha ukimuongelesha hasikii, labda zaidi au labda mna mafunzo ya labda ya kuwasaidia waweze kujua jinsi wanavyofaa kujadiliana na abiria, ama ni mafunzo tu ya usalama? Hata discipline yenyewe tunataka wawe wakiona maneno ya kuongea na customer, wasipitiche customer vile nataka, we must treat customers in a right way. Lazima tuchukue customer kama die, mwenyewe anametuweka, lazima wajue sheria ya kuchukua customer vile anatakiwa. Sababu hii si wakati yule tulikuwa tunafanya kazi ya matatu kama bereni, sasa hii ni biashara kama ile nyingine, lazima ujue handling of customers. Kwa hivyo hii tunawasomesha maneno ya discipline, maneno ya kubeba customer, maneno ya kukosa kupitisha customer, na language ya customer iwe mzuri. Haya, kama unavyosikia anasema kwamba wanatarajia maafisa kutoka idara ya NTSA, wanatarajia maafisa kutoka traffic ama department, maafisa usalama wa kutoka kitengo cha barabarani ama traffic police. Lakini zaidi ya hayo niseme kwamba katika eneo hili la Nyeri na katika maeneo ambayo kawaida ni mashinani, unakuta kwamba kila mwaka ama wakati mwaka unaelekea kuisha, watu usafiri sana ama uabiri sana kutoka maeneo kama Nairobi na miji mbalimbali, na wanaweza kusafiri nyumbani ili kuweza kuona watu wamekuaje katika mwaka ule mzima. Hivyo basi wanasema tu wanajaribu kujitayarisha kuhakikisha kwamba watu watakapokuwa wanasafiri katika kaunti hii ya Nyeri na katika maeneo mbalimbali ambayo labda dereva haya watakuwa wakifanya kazi, basi waweze kubebwa na njia ambayo inafaa, na zaidi ya yote waweze tu angalau kuzuia idadi ya ajali ambazo hutokea katika barabara hii ya kutoka Nairobi kuja Nyeri kwenda Nyahururu na kuelekea mahali mbalimbali mbali. Na kutoka kwangu anarejesha kwako studio, sina la ziada. Mimi ni Martin Munene. Nama shukran sana Martin Munene kutoka Nyeri kwa taarifa hiyo, ama kwa hakika ni taarifa njema, manake itakuwa ile idadi ya ajali barabarani kidogo zitaweza kupungua kwa hivi sasa. Shukran sana.